Professor wow, kasho itazaita depend na kabado tunakupenda kasa loiko yo weekend na uko wat siku kwa jam ni mitu nachagua ku rap trust me commercial hits ninazo kwa chemba na kama kupandisha matempa na ma R&B na ku jam jam kabla to die kitu nataka suseme kitu nataka supewe kitu nataka su try try kabla to die kitu nataka suseme kitu nataka supewe kitu nataka su try try